Bwana, baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya AFCON na kuifanikisha timu yake ya taifa kutinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo, golikipa wa klabu ya Yanga Djigui Diarra, bwana, kama ambavyo tulizungumza kwamba kiwango bora ambacho Djigui Diarra ameendelea kukionyesha ndani ya klabu ya Yanga huenda kikazua tetesi mbalimbali, pengine kuhitajika na vilabu vingine ama pengine kutajwa kama moja ya wachezaji ambao huenda wasiwe sehemu ya klabu ya Yanga kutokana na uwezo mkubwa ambao ameendelea kuonyesha. Sasa bwana, tayari zimeanza tetesi kuhusiana na Djigui Diarra, na taarifa zinaeleza kwamba tetesi zinaeleza kwamba klabu ya Yanga imefungua mazungumzo na golikipa wa AC Maniema Union na timu ya taifa ya Congo DR Fred Efonge mwenye umri wa miaka 26, na hii imekuja baada ya Djigui Diarra kupata ofa 3 kubwa. Bana, Fred Efongo ndiye golikipa bora katika ligi ya Congo msimu uliopita na ndiye kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Congo DR iliyoshiriki michuano ya CHAN. Bana, licha ya mazungumzo ya kuanza, ila bado Yanga wanafanya kila jitihada za kuhakikisha kwamba Diarra anamaliza huu msimu. Kwa hiyo Djigui Diarra, mara baada ya kiwango bora ambacho ameendelea kukionyesha kwenye michuano ya AFCON na mchezo wa mwisho wa hatua ya 16 akiiokoa timu yake ya taifa ya Mali mara baada ya kuokoa penalti 2 ambazo zilifanya timu ya taifa ya Mali kutinga hatua ya robo finali ya michuano dhidi ya Tunisia. Bana, tunafahamu kwamba Mali wanakwenda kuchuana dhidi ya Senegal, mchezo wa kwanza wa robo finali ya michuano hiyo. Sasa wakati Mali wakienda kuchuana na Senegal kwenye mchezo wa kwanza wa robo finali, bwana, tetesi ziko kwamba Djigui Diarra tayari ofa 3 zimeshakwisha kutoa ndani ya klabu ya Yanga na huenda sio sehemu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri na kuona, na ndio maana pia tetesi zinaweza kwamba klabu ya Yanga imefungua mazungumzo na golikipa wa AC Maniema Union na timu ya taifa ya Congo DR Fred Efonge. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitajiri mara baada ya tetesi hizi ambazo zinamhusu Djigui Diarra ambaye anatajwa kupata ofa 3 na sasa tunasubiri kuona pengine Yanga watafanya nini. Aidha watahakikisha kwamba Djigui Diarra anaendelea kubaki ndani ya klabu hiyo ama itakuwaje. Hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo nimeona nikusogezee. Bwana, baada ya kuletea tetesi za nyota na raia wa Angola mshambuliaji Derison Maria Aurelio maarufu kama Dep kwamba muda wote atatua ndani ya klabu ya Yanga, bwana, taarifa zinaweza kwamba klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo wakati Laurendo Derison Maria Aurelio maarufu kama Dep mwenye umri wa miaka 25, raia wa Angola. Bwana, Dep amejiunga na Yanga Afrika akitokea katika klabu ya Radom ya Poland. Na kwenye mchezo wa Singida hatua ya nusu finali ya kombe la NMB Mapinduzi Cup, huenda mkamshuhudia Derison Maria Aurelio maarufu kama Dep akiwa uwanjani, na si pengine atakuwa sehemu ya mchezo, hapana, ila mtamshuhudia akiwa uwanjani akishuhudia timu yake mpya ikicheza dhidi ya Singida. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba tayari ameshakwisha kujiunga na klabu ya Yanga tayari na Nidir Dani mshambuliaji huyo, wakati Laurindo Derison Maria Aurelio Dep amejiunga na klabu ya Yanga akitokea Radom ya Poland baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye Yanga wamempata. Kwa hiyo unaambiwa Yanga sasa lile eneo la ushambuliaji linakwenda kuongozwa na washambuliaji 3 kwa maana ya Clement Mzize, Prince Dube pamoja na Dep mwenyewe. Na mara baada ya Dep kutua bana, tayari Andy Bobo Boyeri ameshakwisha kurejea kwenye timu yake ya Shekune United ya kule nchini Afrika Kusini, na tayari ameshakwisha kuanza mazoezi na timu yake. Kwa hiyo ni rasmi kabisa kwamba Andy Bobo Boyeri hatakuwa sehemu ya kosi cha Yanga na tayari ameshakwisha kufika kwenye timu yake ambayo alitokea huko akija ndani ya klabu ya Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja. Lakini tukiachana pia na taarifa hiyo, ni kwamba kiungo mkabaji wa Singida Black Stars na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Khalid Habibu Gego, bwana, tetesi zinaweza kwamba ananukia mitaa ya Twiga na Jangwani, ikiwa imebakia miezi 6 kutamatika kwa mkataba wake. Tayari uongozi wa Yanga wapo mbioni kuisaka na kuinasa saini ya kiungo huyo.
Miongoni mwa viungo wazuri nchini kwa upande wa namba 6 huwezi kuacha kulitaja jina la Gego. Endapo kama Yanga atafanikisha kuinasa saini ya kiungo huyo, bwana atakuwa meramba dume kweli kama ambavyo Waswahili huwa wananena. Kwa hiyo Gego pia ni moja kati ya nyota ambao wako kwenye rada za klabu ya Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini mara baada ya Djibril Sila kutemwa ama kuachwa na klabu yake ya AS Setif ya nchini Algeria, bwana, tetesi zinaweza kwamba klabu ya Yanga imevutiwa na huduma ya winga wa zamani wa Azam, raia wa Gambia, Djibril Sila, baada ya kuvunjiwa mkataba wake na klabu ya AS Setif ya nchini Algeria mapema wiki hii. Bwana, sita huyo sasa ni mchezaji huru na Yanga ameulizia huduma yake na gharama za kumsajili ili waone kama anaweza kufaa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Yanga amewaza kumpa winga huyo mkataba wa miezi 6 kuchukua nafasi ya Celestine Ekua na kuziba nafasi ya Alan Okello ambaye uwezekano wake mkubwa wa kuja Yanga ni katika kipindi cha dirisha kubwa la mwezi Julai. Kwa hiyo Yanga waliwahi pia kumtaka Djibril Sila tangu akiwa Azam FC, lakini masuala ya pesa na maslahi ndio yalimfanya fundi huyo wa mguu wa kushoto atimkie nchini Algeria. Kwa hiyo Djibril Sila mara baada ya kuachana na klabu ya AS Setif, bana, ni bado Yanga bado wameonyesha nia ya kumhitaji. Tangu akiwa ndani ya klabu ya Azam wakati ule akiwa moto, Yanga walionyesha nia ya kumhitaji, lakini Azam uleka ngumu. Lakini kwa sasa kama Yanga kweli watakuwa serious kumhitaji Djibril Sila, itakuwa rahisi kumpata kwa sababu tayari ni mchezaji huru mara baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya AS Setif ya nchini Algeria. Sasa wakati pia nimezungumza kwamba kuna hatihati ya Yanga kumkosa Alan Okello, bwana, unaambiwa tayari Injinia Hersi Said ameshakwisha kusafiri kuelekea Uganda. Bwana, taarifa zinaweza kwamba rais wa Yanga Injinia Hersi Said ameelekea Uganda. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamempeleka huko ni jambo la nyota wa Vipers Alan Okello. Wananchi unaambiwa tegeni sigio, Injinia amekwenda Uganda kupush jambo la Okello. Kwa ni moja kati ya tetesi pia ambayo ipo ama taarifa ambayo ipo, na tunafahamu kwamba mara baada ya michuano ya AFCON kutamatika, mara baada ya michuano ya AFCON timu ya Uganda kutolewa, wao walirejea moja kwa moja nchini kwao, na Alan Okello tayari ameshakwisha kujiunga na klabu ya Vipers na ameshakwisha kucheza mchezo na tayari ameshakwisha kuifungia bao kwenye baadhi ya michezo ya ligi ya huko Uganda. Kwa hiyo Injinia Hersi Said, tetesi zinaweza kwamba tayari ameshakwisha kuelekea Uganda, na miongoni mwa mambo ambayo yamempeleka huko ni kupushi jambo la Alan Okello. Ni baada ya tetesi kuwa ziko kimya juu ya Alan Okello, na kukawepo na tetesi kwamba moja kati ya mambo ambayo yanakwamisha deal la Alan Okello ni ofa ambayo Yanga waliituma ndani ya klabu ya Vipers, lakini pia ni Alan Okello kutumika kwenye michuano ya kimataifa, kwamba hata kama Yanga watamsajili basi hatotumika kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo baada ya taarifa hizo sasa tunapata taarifa nyingine kwamba rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said ameelekea Uganda, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamempeleka huko ni jambo la nyota wa Vipers Alan Okello. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea mara baada ya